huyu bwana anajaribu kutia ma MCA mfukoni. Aliwapatia ma MCA, kila MCA achague barabara moja kutoka katika wodi yake. Kila MCA, ma MCA 30, ma MCA wakachukua barabara, wakapeana barabara. Kila barabara ikatengewa milioni 5 kutengeneza barabara. Barabara is a public investment. Kwa sababu barabara si ya mtu. Lakini jambo la kusikitisha, tuangalie hata yeye alipokuwa mbunge, alikuwa chairman wa public investment committee katika bunge la kitaifa. Na hapo kwake Mvita alikuwa kitengezewa barabara na shirika la Kera. Na ukiangalia miundo msingi ya barabara za Kera, kwanza ilikuwa tunaweka maram, tukimaliza maram tunapanga mawe, alafu juu tunaweka nini? Kabro. Kabro. Leo wamekuja na kutengezea barabara. Na zimeanzishwa kila mahali naziona. Barabara ile inawekwa tu maram, juu inabandikwa kabro. Niambie hiyo barabara, hata hapa bombo ukiingia mlangoni pale. Hapo ukiingia, unakiona kile kipande kilichotengenezwa pale? Ndio. Kiko vipi? Moja moja. Kile cha kwa kuingilia pale kwa matatu. Alafu angalia kile kipande mbogo alikitengeza kutoka pale kwenda chini huko. Iko vipi? Kwa sababu tulipanga mawe, tuliweka maram, tukapanga mawe. Tunamwambia governor, hii ni pesa ya umma, si pesa yake ya mfukoni. Na hii ni public investment. Tuko na uhuru wa kusema kama kazi haifanyi sawa. Tunamwambia azungumze na maengineer wake na contractors. Kama kuna compromisation imefanyika pale, kula pesa ya umma, tunamwambia sisi kama watu wa Mombasa tunaona, na tunamwambia ajipange. Kwa sababu haya mambo yatamrudia. Hii ni haki ya mwananchi wa Mombasa na lazima tufanywe barabara za kudumu. Ya county hakuna mahali imewekwa hardcore. Hakuna. Nataka muangalie hilo. Na sisi tunawaambia, sisi watu wa Kisauni tukiendelea na hii ujinga, tutasimamisha hizo barabara wakati fulani. Tutamobilize watu wetu, tuende tusimamishe contractor asitulete. Hii si pesa yake, ni pesa yetu sisi. Sisi ndo tunalipa ushuru. Sisi ndo tunalipa ushuru. Sanjoo bado hujatengezwa, hujatengezwa. Eh? Muko tayari nikiwapigia firimbi? Ndio. Tuko tayari. Mama. Regali bado.